Bamba oe. Mambo. Muko ngangari. Ngangari kinoma. Muko tayari. Na Raila. Amolo. Odinga. Hebu turudie, tuko tayari na Raila. Amolo. Odinga. Bas, mimi nataka niseme machache. Jambo la kwanza, nataka niseme sisi watu wa pwani ni waekezaji muhimu sana katika siasa ya Raila, Amolo, Odinga. Tuko pamoja paka hapo. Mchango wetu kwa muda mrefu ndio umehakikisha Raila Odinga yuko pale yuko, si kweli? Kweli si kweli? Raila Odinga amesimama na watu wa pwani. Na watu wa pwani wamesimama na Raila Odinga kwa miaka nenda, miaka rudi. Sivyo? Mimi nataka niwakumbushe ndugu zangu wote wa pwani, yoyote anayekuja hapa leo awaambie mufikirie tofauti, hana imani na sisi huyo. Haiwezekani kwamba mti umeupanda, mti umeupalilia, mti umeutia maji, umeuchunga, ushakuwa mti mkubwa, badala kuvuna mtu akwambia uache, utaweza kweli? Yawezekana. Mimi najua kama kuna muda Raila Odinga amekaribia urais hivi, na uona ni muda huu. Sasa wewe unatambia tumwache Raila kweli? Wewe una akili kweli? Yaani sisi tujenge mtu wetu, tuwekeze kwa mtu wetu, tuweke rasilimali kwa mtu wetu, kwa hali na mali. Enda kutoboa watuambia tumwache? Yawezekana hiyo kweli? Alafu tupeleke kwa mtu ambaye hana mbele wala nyuma? Yawezekana? Mimi nauliza bamba, hii shida zimeanza leo? Shida zimeanza zamani, sivyo? Mimi nashangaa kuna watu hii Kilifi wanakuja hapa wanaambia wana Kilifi ama wana pwani wende wamuunge mkono William Ruto. William Ruto amekuwa naibu wa rais kwa miaka 9, mwaka wa 10 huu, sivyo? Miaka mingapi? Mulimuona hapa? Hakuja hata siku moja. Sasa yuaja. Na akija aja na wilbaro. Ah, mambo namna gani bwana? Hakuja mwaka wa 2013, 2014, 2015, 2016, 2017, 2018, 2019, 2020, 2021, 2022, waja bamba. Tena ukija, waja na wilbaro, kwenda zako wewe. Akwende, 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 akwende. Mimi nataka niwaambie wanapwani, safari hii urais tunaupeleka Nyanza. Sivyo? Safari urais tunaupeleka wapi? Nyanza. Kwa Raila, Amolo, Odinga. Mwaka ingine wakitoka Nyanza waje kwetu pwani. Sina namna hiyo? Sina namna hiyo? Nyie mtaki urais? Simautaka? Siko siku mtautaka? Nataka niwaambie njia ya kipekee ya kueleweka, ya kufahamika ni Raila Amolo Odinga achukue urais, anyoroshe njia, aweke njia nywe, ndio sisi wengine siku za usoni tuwe nafasi ya kuongoza nchi hii. Sivyo?